Katika nchi ya tambarare za upepo, ambako milima ya mbali ilionekana kama meno ya tembo yaliyolala, waliishi ndugu wawili mstari wa imani na tumaini. Walikuwa wana wa wazee mashuhuri katika kabila la Wanyaturu, watu walioheshimiwa kwa busara na ujasiri wao. Imani, mzaliwa wa kwanza, alikuwa na mwili imara na uso uliokomaa mapema. Alipenda kujishughulisha na kazi ngumu za kilimo, akilima mashamba makubwa ya mtama na kunde yaliyolisha familia yao na sehemu ya kijiji. Mikono yake ilikuwa mikubwa na yenye nguvu, iliyozoea kushika jembe na kukabiliana na udongo mgumu. Tabia yake ilikuwa ya ukakamavu, si mtu wa maneno mengi, lakini aliheshimiwa kwa bidii yake. Tumaini, mdogo wake, alikuwa na umbo dogo lakini lenye neema. Alikuwa na kipaji cha kufuga wanyama, hasa kundi lao kubwa la ng'ombe wenye pembe ndefu na mbuzi waliozaa sana. Alikuwa na ujuzi wa mimea na malisho bora kwa wanyama wake, na aliweza kuwatunza kwa upendo na uvumilivu. Tofauti na kaka yake, Tumaini alikuwa mchangamfu na mzungumzaji, mara nyingi akiburudisha familia na wageni kwa hadithi na nyimbo zake. Tangu utotoni, kulikuwa na tofauti isiyoandikwa kati ya ndugu hawa. Imani alionekana kumwonea wivu mdogo wake kwa urahisi ambao mambo yalimnyokea, jinsi wanyama walivyompenda na jinsi watu walivyovutiwa na tabia yake ya furaha. Tumaini, kwa upande wake, alimheshimu kaka yake kwa bidii yake, lakini wakati mwingine alihisi kupuuzwa na kukosolewa na Imani. Siku moja, kama ilivyokuwa desturi yao kila mavuno na baada ya ongezeko kubwa la mifugo, wazee wa familia waliamuru Imani na Tumaini wamtolee Roho Mkuu sadaka ili kuwashukuru kwa baraka zao na kuomba ulinzi kwa siku zijazo. Imani alikusanya sehemu bora ya mazao yake, masuke manene ya mtama yaliyokauka vizuri na magunia ya kunde yaliyochaguliwa kwa uangalifu. Alijitahidi kuhakikisha sadaka yake ina ubora wa hali ya juu, akiamini kuwa bidii yake itamfurahisha Roho Mkuu. Tumaini naye alichagua wanyama bora kutoka katika kundi lake. Alileta ng'ombe mmoja mweusi aliyekuwa na afya njema na kondoo mmoja mweupe aliyekuwa amejifungua hivi karibuni, akiamini kuwa kutoa kilicho bora na chenye uhai ndiyo njia sahihi ya kuonyesha shukrani. Walipofika kwenye madhabahu ya mawe, mahali patakatifu palipokuwa katikati ya kijiji, wazee wa kabila walikuwa tayari kusimamia ibada. Moto mkuu uliwashwa na harufu ya ubani ilianza kuenea hewani. Imani aliweka mazao yake kwa utaratibu mbele ya madhabahu, akisimama kwa msimamo thabiti na uso usioonyesha hisia. Tumaini naye aliwaleta wanyama wake, akiwaongoza kwa kamba laini na kuwafunga karibu na madhabahu. Macho yake yalikuwa yamejaa heshima na unyenyekevu. Wakati wazee walipoanza kuomba na kuimba, ilionekana kana kwamba Roho Mkuu alikuwa akishuka. Upepo ulivuma kwa nguvu kidogo na majani ya miti yalianza kunong'ona. Baada ya maombi, ilikuwa zamu ya sadaka kutolewa. Moto ulipozidi kuwaka, wazee waliichukua sadaka ya Tumaini kwanza. Waliuchinja ng'ombe na kondoo kwa ustadi, na damu yao ilimwagika kwenye madhabahu kama ishara ya uhai na dhabihu. Harufu ya nyama iliyochomwa ilianza kusambaa. Kisha, wazee walielekea kwenye mazao ya Imani. Waliyakagua kwa umakini, lakini kwa sababu isiyoeleweka, hawakuonekana kuridhika sana. Hawakuyaweka kwenye moto mkuu mara moja, bali waliyaweka pembeni kana kwamba walikuwa wakisubiri kitu kingine. Imani alihisi damu ikichemka ndani yake. Alishuhudia jinsi sadaka ya mdogo wake ilivyopokelewa kwa heshima na jinsi yake ilivyopuuzwa. Wivu ulianza kumtafuna kama mdudu anayeng'ata moyo wake. Alijiuliza ni kwa nini Roho Mkuu alimpendelea Tumaini kuliko yeye. Je, bidii yake yote na kazi ngumu haikuwa na maana? Wakati ibada ilipomalizika na watu walianza kuondoka, Imani alimwendea Tumaini kwa hasira iliyokuwa ikimzidi. "Kwa nini?" aliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa uchungu. "Kwa nini sadaka yako imepokelewa na yangu haikuangaliwa?" Tumaini alishangaa. Hakuwa amegundua ishara yoyote ya kutopendezwa na sadaka ya kaka yake. Alimwangalia Imani kwa huruma na kujibu kwa upole, "Sijui kaka yangu. Niliamini nilitoa kilicho bora zaidi. Labda Roho Mkuu ana sababu zake ambazo hatuwezi kuzielewa." Majibu ya Tumaini yaliongeza tu hasira ya Imani. Aliona kama mdogo wake anamdharau au kujifanya kuwa bora. Maneno ya wazee waliokuwa wakimsifu Tumaini kwa sadaka yake yalizidi kumuumiza. Wivu ulimfanya ashindwe kufikiri kwa uwazi. Siku zilipita, lakini chuki ya Imani kwa Tumaini iliendelea kukua. Alianza kumwekea visasi vidogo vidogo, akimnyima maji kwa wanyama wake au kuharibu sehemu ya shamba lake kwa siri. Tumaini, kwa upande wake, alishangaa na kuhuzunika kwa tabia ya kaka yake, lakini aliendelea kumheshimu na kujaribu kuzungumza naye kwa upole. Hata hivyo, Imani alikuwa amejawa na giza. Wivu ulikuwa umempofusha na kumfanya afikirie mambo mabaya. Alianza kuamini kuwa maisha yasingekuwa sawa hadi Tumaini angekuwa hayupo. Mawazo ya kikatili yalianza kumzonga usiku na mchana.
Siku moja, Imani alimwendea Tumaini alipokuwa akichunga wanyama wake kwenye bonde tulivu mbali na kijiji. Alimuita kwa sauti ya kawaida, akijaribu kuficha hasira yake. Tumaini, njoo huku. Nina jambo nataka kuzungumza nawe. Tumaini, bila shaka yoyote, alimwendea kaka yake. Alifurahi kwa kuona Imani akionekana tayari kuzungumza naye kwa amani. Lakini alipokaribia, aliona sura ya Imani iliyokunjamana kwa hasira na macho yake yaliyokuwa yamejaa chuki. Kabla hajaweza kusema chochote, Imani alirukia mdogo wake kwa nguvu zake zote. Sehemu ya pili. Imani alimrukia Tumaini kwa nguvu zake zote, akimsukuma chini kwa ghafla. Tumaini alianguka kwa mshangao, akijaribu kujikinga. Kabla hajaweza kujua kinachoendelea, Imani alikuwa juu yake, uso wake umejaa hasira isiyoelezeka. Kwa nini? Tumaini alihema kwa hofu, akijaribu kujinasua. Kaka, umefanya nini? Lakini Imani hakumjibu. Wivu na chuki vilikuwa vimejaa akilini mwake, vikiendesha mikono yake. Alimshambulia Tumaini kwa nguvu, akimpiga na kumkandamiza bila huruma. Tumaini alijaribu kujitetea, lakini alikuwa mdogo na dhaifu kuliko kaka yake mwenye nguvu. Mapambano yalikuwa ya muda mfupi, lakini ya kikatili. Sauti za maumivu za Tumaini ziliingiliana na pumzi nzito za Imani. Kisha, ghafla, kila kitu kikawa kimya. Tumaini alilala chini, bila kusonga, damu ikitoka kwenye majeraha yake. Imani alisimama, akitetemeka na kupumua kwa shida. Alimtazama mdogo wake aliyelala chini, na kwa mara ya kwanza, akili yake ilianza kurudi katika hali ya kawaida. Alichoona kilimjaza hofu na mshtuko. Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amemuua ndugu yake mwenyewe. Hofu ilimzidi nguvu. Alijua kuwa kitendo chake hakitafichika. Roho Mkuu alikuwa ameona kila kitu. Kijiji chote kingejua. Adhabu yake ingekuwa kubwa. Akiwa amepaniki, Imani alijaribu kuficha mwili wa Tumaini. Alimburuta hadi kwenye kichaka kilichokuwa karibu na kujaribu kumfunika kwa majani na matawi. Alitaka kufanya kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini Roho Mkuu alikuwa ameona. Sauti ya Roho Mkuu ilimfikia Imani, ikivuma kama upepo mkali kwenye masikio yake. Imani, yuko wapi ndugu yako, Tumaini? Imani alishtuka. Alijaribu kujifanya hajui chochote. Sijui, alijibu kwa uongo, sauti yake ikitetemeka. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Sauti ya Roho Mkuu ilikuwa nzito na yenye mamlaka. Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Sasa umelaaniwa kutoka kwenye ardhi, ambayo imefungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako kutoka mikononi mwako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake tena. Utakuwa mkimbizi na mtangatanga duniani. Maneno haya yalimchoma Imani kama mishale ya moto. Aligundua uzito wa kitendo chake. Alikuwa amepoteza kila kitu: mstari wa ndugu yake, heshima yake, na baraka za Roho Mkuu. Aliondoka mahali hapo kwa hofu na huzuni kubwa. Alianza kutangatanga katika tambarare za upepo, akijaribu kukwepa macho ya kila mtu. Alihisi alama isiyoonekana juu yake, ikimtenga na watu wengine. Ardhi ilionekana kumkataa, na kila mahali alipokwenda alikumbushwa kitendo chake cha kinyama. Wakati habari za kutoweka kwa Tumaini zilipofika kijijini, huzuni kubwa ilienea. Wazee na wanawake walilia, wakimkumbuka kijana huyo mchangamfu na mwenye upendo. Imani alijificha, akiogopa kukabiliana na hasira ya watu. Baada ya siku kadhaa za kutafuta bila mafanikio, wazee walikusanyika kwa ajili ya maombi na kutafuta mwongozo kutoka kwa Roho Mkuu. Kupitia ndoto na ishara, ukweli kuhusu kifo cha Tumaini na mkono wa Imani ulifunuliwa. Huzuni iligeuka kuwa hasira. Watu wa kijiji walimtafuta Imani kwa hasira, wakitaka kumwadhibu kwa kitendo chake, lakini Roho Mkuu alikuwa ameshamwekea alama, akionyesha kuwa hakuna mtu anayepaswa kumuua. Adhabu yake ingekuwa kuishi maisha ya ukimbizi na kutengwa. Imani alikimbia kutoka kijiji kimoja hadi kingine, akijaribu kupata mahali pa kujificha, lakini popote alipokwenda, alikumbana na hofu na ubaguzi. Alikuwa amebeba mzigo wa hatia na upweke ambao haungeweza kuondolewa. Maisha yake yalikuwa mateso ya kudumu. Ardhi haikumsaidia, na alilazimika kuishi kwa kuomba au kwa kile kidogo alichoweza kupata. Alikumbuka maisha yake ya zamani, wakati alikuwa na nyumba, familia na heshima, na alijuta sana kitendo chake cha wivu na hasira. Simulizi ya Imani na Tumaini ikawa onyo kwa vizazi vilivyofuata vya Wanyaturu. Ilifundisha kuhusu hatari ya wivu, hasira na matokeo mabaya ya kumwaga damu ya ndugu. Ilikumbusha watu umuhimu wa upendo, heshima na kudumisha amani ndani ya familia na jamii. Na hivyo, Imani aliendelea kutangatanga, akibeba mzigo wa dhambi yake, huku kumbukumbu ya Tumaini ikiishi mioyoni mwa watu wa tambarare za upepo, kama mfano wa wema uliopotea kwa sababu ya chuki na uhasama.